Karibu katika mafunzo ya kujifunza video editing. Mafunzo yamekaa serious sana. Wacha tubadilishe hiyo. Bana, karibu sana katika mfululizo wa video tutorials ya kujifunza video editing katika application ya Adobe Premiere Pro kwa Kiswahili, kwa lugha yetu ya nyumbani kabisa. And leo tunaenda kujifunza kitu kimoja ambacho kinaitwa sound designing. Hii sauti mpaka umesikia hapa haipo tu hivi original. Sauti hii unaisikia hapa imerekodiwa kwenye kamera kama hivi inavyosikika hapa sasa hivi. Lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa sound designing, lakini kwa sababu video editors pia wanajifunza jinsi ya kufanya audio na ni kitu cha muhimu kabisa, ndio maana inasikika vizuri kama hivi sasa hivi. Twende moja kwa moja tukajifunze sound designing katika application ya Adobe Premiere Pro. Jinsi gani unaweza kufanya video zako zikasikika katika ubora wa hali ya juu. Let's go. Twende moja kwa moja cha kwanza, jinsi ya kuadi background music chini ya video yako. Yaani mtu anaongea lakini kuna sauti inasikika kwa chini. Utakuja kama kawaida hapa, uta import ya background music yako kutoka kwenye kompyuta yako au sehemu nyingine yoyote, na utaidrag na kuidrop kwenye timeline yako. Hapo unaona tayari tumeadd audio track tayari imeonekana. Lakini sasa audio track yetu, layers za background music yako na layers za wewe unayoongea hapa zote ziko sawa. Tayari hapo ukiplay ni vurugu kwa sababu hamtaweza kusikilizana. Mtu anaongea sauti ziko juu na background music nayo iko juu. Kwa hiyo utakao kufanya ni kushusha background yako music mpaka pale utakapoona umeweza kumsikia mtu wako sawa. Unashusha, unapunguza hizi dB mpaka utakapoona unasikilizana vizuri. Na hii unawezaje kuimita? Cha kwanza utaangalia kulia kwako hapa hivi kuna audio meter ambayo inaonekana. Kwa hiyo unaanza kuona sauti zako zinavyopandana. Hakikisha unachokifanya, kwa uzoefu wangu tu, lakini hakikisha sauti yako ya main, mtu anayeongea, sio background music, hakikisha haipiti kwenye -6. Hiyo ni standard kabisa. Lakini sasa wakati una play, unaona sauti zako ukiziweka juu sana, hii meter ina play hadi kwenye njano hadi kwenye nyekundu. Kwa tayari sio nzuri. Kwa inabidi ushushe kidogo, alafu msikilize karakta wako hapa anavyoongea. Yes, usikize karakta wako anavyoongea, tayari sauti ziko sawa. Okay, kitu kingine kikubwa kinachokuja unataka kumute hii sauti hapa chini, unaimute vipi? Kuna kitu hapa kwenye panel, kwenye track yako kuna kidude kimeandikwa M. Ukigusa tu imemute track kwa tayari sisi hii background music yetu haitasikika. Au ukiachana nayo unaweza kupiga option ukaja kwenye enable ukadisable hapa. Tayari unaona dimbalisha rangi kwamba audio track yetu ambayo tumeweka hapa haitasikika. Kwa hiyo ngoja tuirudishe ili tuisikie. Hapo nimeshakufundisha jinsi ya kuadi background music chini ya video ya mtu wako ambaye anaongea. Remix tool hii ni changamoto kubwa pale iwapo video yako wewe imeishia sekunde ya 10, lakini background music yako ulio download au ulipoitoa ni ndefu kidogo. Kwa hiyo hapo unafanyaje? Ukiikata hapa tayari, yaani ukiikata tu manual itakatika vibaya, haitaisha. Kwa sababu unaona bado waves ziko juu. Always audio inatakiwa inapoondoka mtu asisikie. Yaani sio kama imekata tu pap. No, inatakiwa sauti ishuke vizuri, na ndio maana hata ukifuatilia hii video, hii audio ambayo nimedownload, waves zake huko mwishoni kabisa zinaonekana zimeshuka. Kwa hiyo muziki umeisha vizuri. Kuna tool moja ambayo inaitwa remix tool. Remix tool utaipata ukija kwenye essential sound panel hapa. Essential sound panel ambayo iko hapa. Ukija kwenye music, ukija kwenye option hapo utakuta remix. It's either remix to 30 seconds, yani audio yako yote wanaikata bila wewe kusikia sehemu yoyote, to 30 seconds au to 60 seconds au to 90 seconds. Ni wewe unategemea unataka vipi. Ukibonyeza 30 seconds, okay, utaona inafanya clip analysis hapa na itakata. Yes, umeona imekata sauti yako, umeona, na inakatika vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu atasikia kwamba sauti imekatika au imefanya nini. Na kwa option nyingine unaweza ukaja ukabonyeza R tayari ni remix tool. Hii ni shortcut ya remix tool. Ukaishika sauti yako ukaivuta kurudi kushoto mpaka sehemu unapotaka ishie, itakalculate. Okay, na ukija kuiangalia, yes, imeisha vizuri. Kwa hiyo unaona waves zimeisha. Hii ni option ya pale ambapo unataka, pale ambapo sauti yako ni ndefu, background music yako ni ndefu, lakini wewe unataka kwa kipande kidogo. Tuende kwenye feature nyingine. Feature nyingine jinsi ya kusynchronize kati ya video ambayo imetoka kwenye kamera yako na kama ulikuwa una record audio separate. Something auto location.
wanarekodi let's say interview, lakini ile sauti haiji kwenye kamera, ile sauti haiwi righted kwenye kamera, ile sauti inakuwa imerekodiwa si kwenye separate, either kwenye zoom au kwenye nini. Ndio maana kutoka kuna sometimes mtu ameshika zoom hivi juu. Kwa hiyo ukija kwenye Premiere Pro unafanya zile sauti, njoo nikuonyeshe. Nitakuja kwenye timeline yangu hapa, nitadrag ile video ambayo nimerekodi separate. Kitu kikubwa ambacho tukao uhakikisha kisha ile video yako ambayo ile sauti yako ambayo labda imekuwa recorded kwenye kamera, hakikisha ina waves, ina sauti, na udrag kwenye timeline yako kama ilivyo. Ukishadrag kwenye timeline yako kama ilivyo na waves zipo na unaisikia, kachukua ile faili lako ambayo lina ile sauti ambayo imekuwa recorded separate. Hii ni jinsi ninavyofunza jinsi ya kusynchronize. Utaikuta, utaidrag kwenye timeline. Ukishadrag kwenye timeline, Premiere Pro amekuja na update yao ambayo inakuwezesha kusynchronize hii sauti huku ndani ya bila kutoka nje kwenye kutumia plugins nyingine. Uta highlight clips zako, uta option, utakuja ku click synchronize. Ukiclick synchronize, uta track channel, uta click channel ambayo unataka wewe hapa hivi itoe hiyo sauti yako na iweze kuisync. Ukibonyeza tu okay, pop, everything kipo sawa. Hapo umeweza kusynchronize kati ya audio yako ambayo umerekodi separate na video ambayo umerekodi separate. Tuende kwenye kitu kingine ambacho hii ninaenda kuonyesha effect ya kudenoise. Umerekodi sauti yako ina kelele sana mtaani. Unawezaje kudenoise? Unawezaje kupunguza ile makelele? Let's go. Utakuja kwenye timeline kama inavyoonekana hapo, utakuja kwenye effect uta search denoiser. Denoiser ndio effect ambayo inahusika na kupunguza kelele ambazo zinasikika katika video yako au katika file yako ambayo umerekodi. Utaichukua na kuidrag straight kwenda kwenye audio track yako, na and then kelele zimepungua katika video yako. Na ukija kwenye upande wa essential sound panel, tuangalie amekarini kwenye upande wa kupunguza noise. Ukija kwenye dialogue hapa, utakuta kitu kinaitwa repair. Ukifanya breakdown utakuta reduce noise. Utatiki reduce noise, then utakuwa unaongeza hii meter kwenda mbele. The more unavyoongeza, the more inapunguza sauti. Disadvantage ni kwamba inafanya sauti ina sound fake, haiwi real. Kwa hiyo jitahidi unaitumia kidogo sana, lakini the only way ya kusafisha sauti yako iwe safi, hakikisha unapata sauti safi kutoka location straight. Ikishindikana basi ndio uje ufanye vitu kama hivi, na ukifanya basi hakikisha hizi effect unazitumia kwa kidogo, yani kwa low frequency vile inavyowezekana. Twende moja kwa moja kwenye kufanya sauti yako sasa isikike left and right. Most of the time unakuta mtu amerekodi na kifaa chake ambacho kinaingiza sauti left tu, lakini usiwaze hata hii video nimerekodi mimi imerekodi left tu, lakini nimeifanya ika sound left and right. Ukija kwenye timeline yako hapo uta search effect moja ambayo inaitwa fill. Kwenye kufill sasa unachagua kama sauti yako inasikika left tu, utachagua fill left with right, lakini kama inasikika right utachagua fill right with left. Utachukua effect yako utadrag kwenye audio yako, and then tayari moja kwa moja utaona zinapanda waves mbili hapa na utaweza kusikia left and right. Simple. Okay, na sasa tunataka kuonyesha jinsi ya kuboost sauti yako. Sauti yako inasikika kwa chini lakini unataka isikike kwa juu. With one click, njoo kwenye timeline yako ya Adobe Premiere na bonyeza G. Ukibonyeza G itakupa option kabisa adjust gain by what unachokipenda. Kwa hiyo utaangalia frequency ya sauti yako ikoje. You can just straight by 2, then uone imekuwaje. Unaona vitu zangu zimepanda. Lakini mimi nafanya kitu cha kwanza nikishika sauti yangu na hakikisha kwanza normalize pitch zangu zote, hizi waves zote ziko sawa. Okay? Unaona pitch waves zangu zote zimekuja juu sawa. Kwa hiyo nikisikia hapa ndio naona iko sawa, sasa naanza kuipanda. Lakini sasa unaona kama iko juu sana kwa sababu tayari sauti yangu ilikuwa vizuri, ndio maana imebust. Kwa hiyo the only way ni ku click G hapo una adjust gain. Kwa hiyo unaongeza gain by decibel ngapi ambazo unazipenda wewe, either mpaka usikie sauti yako iko vizuri. That's simple. Na iwapo nimechagua kuongeza audio effect au nimeamua kuongeza sound effect au nimeamua kuongeza element nyingine ya sauti kwenye audio track yangu, itazidi kuonekana kama hivi. Unaona the more unavyozidi kuweka, the more zinazidi kuongezeka. Kwa kama hapo umechagua kuweka chochote, the more inazidi ku create channel. Kwa the more timeline yako inazidi kuwa busy, ndio itazidi kuonekana hivi. Na iwapo utaki hii track yako chini isikike, utakuja hapa utabonyeza M, kwa inamaanisha chochote utakachoweka kwenye track ya chini hakitaweza kusikika kwenye track ya juu. Unataka uende extra zaidi, unataka uone layer zako zote ulizozicreate hapa sauti zake zinasikika katika level gani, utakuja juu hapa utacreate window, utakuja kwenye audio mixer, audio track mixer. Ukimaliza audio track mixer, okay, unaona ameziclassify zote tulizokuwa nazo. Tuna audio track 3, 1 2 3, na hapa ametupa audio track 3, 1 2 3, na zote ukiplay zinakuonyesha kwa level gani zinapanda.
Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukaangalia level audio tu yangu ni hii, ukashusha volume tena ili vile unavyopenda wewe, labda ipande iwe vile unavyopenda wewe. Adobe Premiere Pro inakupa uhuru wa kufanya kitu chochote. Yaani creativity yako haipo limited kwa vyovyote unavyotaka. Okay, asante sana kwa kukaa mpaka mwisho. Asante kwa kufuatilia tutorial hii mpaka mwisho. Leo ilikuwa hicho tu kidogo, jinsi ya wewe unavyoweza ukacheza na audio track zako, au jinsi unaweza kufanya sound designing, au unaweza kugusa hata ukaita sound designing pase, kwa sababu tumejifunza vitu vidogo vidogo, lakini ni vitu ambavyo tunakutana navyo kila siku kwenye kufanya production. Mara sauti yako nasikika left tu, mara sauti zako ziko chini, mara sauti zako zina kelele. Just simple clicks ambazo zinaweza zikakuokoa wewe na assignment zako zikaenda vizuri. Tukutane tena next time, na usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, na usisahau kuweka notification on. See you.